Watu wangu, karibuni Studio B, mali tunaita juu ya mawe. Hapa ndio maza interview zote za power zinafanyika. Na leo jo, tuko na super kuruka. Jimbo mwenyewe, kutoka K-South. Watu wengi wanamjua kama Size 8, lakini jina yake ukweli na kwa Galinet Munyali. Size 8, karibu jo. Kila ni baba venye unaongea. Na kubamba. Musi edit yo, inambamba. Karibu jo. Maze jo, tumekava story ingine moto sana leo. Story ya mangodha. Kwa watu maze wanasema jo, ivaliwe, isivaliwe. Wewe opinion yako, history ya ngodha ni gani? Okay, miu yangu, watu wavae. Especially madame, lazima wavae. Kwa sababu madame venye tumeumbo, you have to protect yourself. Aha. And from infections, hizo vitu mob, madame, unajua na understand, inasema. So it's very important madame wavae. Madame menipata, safety. Saizeit, kuchamu kweli. Ile swali nikota kuuliza, najua siku moja mazee utakuja kunaona Saizeit. Kuchua kwa mother, watu wa sita, vitu kaa hizo, unajua? Lazima mazee saizi itabadilika. Hapana, si lazima ibadilike. Ah, Saizeit, kuchamu kweli. Unajua? Hata kalechea lianza kame. What? Kuchamu kweli, jo. Hapana. Hapana. Sasa mazee Saizeit, jo, tukimalizia, tunataka tuanze kufikiria venye tunaweza kukafunga. Zile ngomu unapanga kutumia ministry mazee ni kaa gani? Okay, mi kama mwona yangu ya fast ni mateke. Alafu pia, okay, mi napenda ngoma za ku praise God. Lakini pia nitatoa ma worship hivi pia. Lakini zile zinanifaa tu ni zile za ku praise. Juu mi napenda ku dance. Unapenda ku dance. Kabisa. Jana sisi tuko tumefikiria hivyo. Kwa nafikiria mazee kuna ngoma unaweza tumia huduma ili kwa tu ni suggestions zetu za Hapa Kule news. Unajua? Unaweza na kuhubiria watu waambie msipokoka leo. Kutawaka moto fire. Amu kitisha sadaka jo na wambia jo. Ninataka mnipe vidonge. Donge. Uhondo ndo hiyo mazee jo Hapa Kule news. Nataka mazee uangalie kwa ile manges. Wambia wale maartist wote bado wamebaki pale sekula jo. Utawapatia maarifa gani? Okay. What I can tell them ni hivi tu wachani minumina. Mina jo mtu wakukonge ukweli. Bila Yesu, kama Chris Ebeba anasemanga, wao umekuisha. Bila Yesu, yani uko lost. Bila Yesu, hauwezi make. Without God, end yako ni death, ni destruction. But ukiwa na God, end yako ni poa. Habari ndio hiyo Buda Boss, bila Yesu hauwezi. Huyo ni guest wetu wa power sana, Linet Munyali, aka Size 8. Hapa jo tumekafunga, mimi ni host wako kama kawa wa power, Fredo Mondi. Hapa Kule news juu ya mawe. Guest wetu mateke naye.